Mwito huu ulitolewa hapo jana katika hafla ya kumshabikia mmoja wao, Bi Beth Muthoni Mengo, aliyetuzwa hapo jana na Rais kwa ushujaa wa kubadilisha mienendo ya vijana katika eneo la Kayole. Kwa hivyo nimekuwa niking'ang'ana nikiongelesha vijana pamoja na timu yangu tukisema form ni kureform na vijana waachane na pombe. Beth akiongoza kundi la Sober Youth Sober Nation kwa ushirikiano na wengine wameomba vijana hawa kusaidiana na viongozi kumaliza uhalifu, kuhakikisha silaha hizi zimerudishwa kwa serikali. Na especially wakati huu tunakaribia campaign, ninaomba vijana wakaweze kuepushana na siasa mbaya na kujiingisha kwa mambo ambayo haifai. Firearms, ningesema hivi, vijana muko? Munajua vijana wenye wako na zile bunduki zenye hazifai. Aidha, serikali imeombwa kuhakikisha kuwa kazi mtaani imerudishwa wakati huu kabla ya msimu wa kampeni kufunguliwa. Hatua hii wanakiri kwamba itasaidia kuhakikisha vijana watakuwa na kazi ya kuwazuia kutotumiwa na wanasiasa wenye nia mbaya. Kwetu tunahimiza tu serikali ipatie vijana kazi, ndio hata sisi wazazi tutulie. Juu saa zingine unasikianga kama umelala, wamama wanakuja na kuambia, akisikia bunduki imepigwa na hapa anaanza kupiga simu, kama uko wapi? Dialogue uko wapi? Anafikiria ni kijana yake, sababu hawana kazi. Huku haya yakijiri, vijana wameendelea kulalama kukosa ajira, wakitaka serikali kutafuta mbinu za kupigana na ufisadi unaowafungia wengi wao walio na taaluma kuachwa nje. Yenyewe mimi siwezi kupima saa hii. Ground saa hii yenyewe ni ngori, kwa sababu unapata design vijana wamehang tu hapa hivi, hakuna wera. Unapata kijana kama mimi nimeenda chuo, nimequalify, lakini bado lazima nirudi kwa ground, nikainikaa mimi ni drop out. Ukijaribu kusaka vile siku itaisha kama umepata kitu na haujaumiza mtu. Cornelius Somuse, Mwale wa Kak.